Step Solar Limited wana solar panels imara na madhubuti zikiwa zimetengenezwa kutokana na teknolojia ya kutoka nchini Ujerumani. Panels za mono zina uwezo wa kukusanya umeme wa mionzi ya jua kwa haraka na kujaza betri yako kwa muda mfupi. Panels za poly zina uwezo wa kuvuta mionzi ya jua hata kama kuna hali ya hewa ya mawingu na kujaza betri kwa haraka, hazisumbuliwi na mvua wala vumbi, na zimetengenezwa madhubuti kabisa kwa matumizi ya hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Zote kwa pamoja zina warranty hadi miaka 25. Hakikisha unanunua panels za Step Solar zilizo original na zikiwa na nembo na sticker ya Step Solar Limited. Step Solar Limited ni mwanga wa Afrika.